wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa wembe tayari umesha subscribe, lakini pia kwa wembe bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele mimi ili kujikisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau tuandikie sema comments unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati yetu la michezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunafahamu tarehe 31 majira ya saa 5 na dakika 59 Dar es Salaam Yanga African waliweza kumtambulisha mchezaji ambaye leo ikutumikia klabu hii ya Young Africa. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda, mchezaji ambaye leo ikutumikia klabu hii ya Young Africa akaelekea katika klabu ya Alais Bekane na sasa amerudi rasmi. Mimi naweza ngasema ili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana, na tumeona kocha aliweza kufunguka kwamba anahitaji winga wa kulia ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira. Kiukweli mimi naweza ngasema Dar es Salaam Yanga Africa msimu huu wameweza kufanya usajili mkubwa sana. Na ikumbukwe bwana, Tuisila Kisinda ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana katika swala zima la kukimbia na mpira. Mimi naweza kusema ili ni jambo zuri na ni jambo la heri. Tumeona Dar es Salaam Yanga Africa wameweza kusajili wachezaji kama akina Stephen Aziz Ki, moja ya mchezaji kutokea pale nchini Burkina Faso ambaye alikuwa akitumikia klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Sasa Tuisila Kisinda ameweza kurudi rasmi, na tunafahamu Tuisila Kisinda ni moja ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira sana. Sasa siku ya leo tumeona mashabiki wa klabu ya mbingwa wa kihistoria wameweza kuonesha kwamba upendo mkubwa sasa kwa Kisinda. Bwana, kiukweli Tuisila Kisinda ameweza kuongelea kama alama zimeweza kufungwa, wa mashabiki wameweza kumkia Kisinda mkubwa sana. Mimi naweza kusema ile ni jambo la heri na ni jambo zuri kwa kiwa klabu ya kihistoria Dar es Salaam Yanga Africa. Mimi nikumbushe unahitaji michezo burudani, make sure unabonyeza neno ambalo chini hii natokea kileo tuamini ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani popote ulipo kiganjani.